ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na msiba huu, na mjalie mpendwa wetu pumziko la milele huko mbinguni. Taarifa ya utumishi wa marehemu katika benki ya CRDB. Marehemu Sekutule Mteme alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 1965 mkoani Kilimanjaro, na kujiunga na benki ya CRDB tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1991, na hadi mauti yalipofika marehemu alikuwa ameitumikia benki kwa takribani miaka 20 katika nafasi zifuatazo. Kuanzia mwaka 1991 hadi 94, marehemu alifanya kazi kama station trainee katika tawi letu la Arusha. Mwaka 1994 mpaka 99, marehemu aliendelea kufanya kazi, lakini sasa kwa cheo cha bank officer organization and method. Na mwaka 1999 hadi 2001, marehemu alifanya kazi kama department manager katika tawi letu la Holland House. Mwaka 2001, marehemu alifanya kazi kama project manager hapa makao makuu katika department ya retail clients and marketing. Kuanzia mwaka 2001 mpaka 2005, marehemu alifanya kazi kama branch manager katika tawi letu la Kahama. Na kuanzia mwaka 2005 hadi 2006, marehemu alihamishiwa katika tawi la Mwanza na kufanya kazi kama branch manager wa tawi hilo. Mwaka 2006 hadi 2007, marehemu alihamishiwa katika tawi la vijana na kufanya kazi kama branch manager, na kisha kuanzia mwaka 2007 hadi umauti ulipomfika, marehemu alikuwa amepandishwa cheo na kuwa mkurugenzi wa tawi la vijana, branch director wa tawi hilo. Elimu ya marehemu. Marehemu alipata elimu yake ya msingi katika shule ya Kumali mkoani Tanga mnamo mwaka 1979, na baadaye alijiunga na shule ya sekondari ya Azania iliyoko jijini Dar es Salaam, ambapo alihitimu masomo ya elimu ya sekondari mwaka 1983. Baada ya hapo, marehemu alijiunga na shule ya sekondari ya Igungo iliyoko Koba na kuhitimu elimu ya kidato cha 6 mwaka 1986. Marehemu alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1987 kwa ajili ya kusomea shahada ya kwanza ya sanaa katika fani ya uchumi, ambayo alihitimu mwaka 1991. Katika utumishi wake, marehemu alihudhuria mafunzo mbalimbali yaliyokuwa yakiandaliwa na benki ndani na nje ya nchi. Historia ya ugonjwa wake. Tulipata taarifa za kuugua kwa marehemu ghafla mnamo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2011, ambapo marehemu alikimbizwa katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya uchunguzi gundulika kuwa ana tatizo kubwa kichwani, hivyo ilimlazimu ahamishiwe katika hospitali ya taifa Muhimbili. Marehemu baada ya kufanyiwa tena uchunguzi hapo Muhimbili, iligundulika kwamba ana uvimbe kichwani ambao ulikuwa umepasuka na kumfanya apoteze uwezo wa kuona kwa wakati huo. Ilionekana kuwa matibabu ya tatizo lake hayawezi kufanyika hapa nchini. Hivyo tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2011, benki ya CRDB iliamua kumpeleka ndugu Mteme nchini India kwa ajili ya matibabu zaidi.
Marehemu alifanyiwa operation ya kichwa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2011 ambayo ilionekana kufanikiwa kwa kiwango kikubwa na alikuwa akiendelea vizuri hadi ilipofika tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2011 ambapo hali yake ilibadilika tena ghafla na ikalazimu arudishwe kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Na ilipofika majira ya saa 10 alfajiri mpendwa wetu alifariki dunia. Ushiriki wa benki katika msiba huu. Baada ya kupata taarifa ya msiba huu, benki iliweza kuwasiliana na ndugu na kufanya maandalizi ya awali kuhusiana na taratibu za msiba huu. Benki pia imeweza kugharamia gharama zote za matibabu hapa Dar es Salaam na huko India pamoja na gharama za msiba huu kwa mujibu wa taratibu za benki, ikiwa ni pamoja na kusafirisha mwili wa marehemu kutoka Bangalore India hadi hapa Dar es Salaam na kisha kusafirisha kutoka hapa Dar es Salaam hadi Usangi Mwanga, sehemu ambayo marehemu atazikwa kama ilivyopendekezwa na ndugu wa familia. Mwisho, management na wafanyakazi wote wa benki ya CRDB wanasema marehemu atakumbukwa daima kwa uaminifu na uadilifu wake kwa kipindi chote cha uhai wake alichotumikia benki ya CRDB. Tunasema Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Asante. Asante mwakilishi wa CRDB. Mezungumza mengi na ni kweli marehemu alikuwa na nyinyi kwa upendo mkubwa. Si vibaya mke wa marehemu Ture, yeye yuko chuo cha uhasibu, basi chuo cha uhasibu alichelewa kufika, lakini wamesema familia itakaporudi italeta rambirambi zao. Kinachofuata sasa, tunatoa miili ya marehemu wote, kwa sababu wote ni wanaume, na dini yetu ya Kiislamu tunawaswalia pamoja wote. Tuswali mmoja baada ya mwingine, kwa maana wote ni wanaume. Tutalaza majeneza yao mbele na shekhe tayarisheni tayari kwa ajili ya kuswalia miili ya marehemu wetu. Ndugu vijana, tuingie ndani machache, kwa maana nyumba ni ndogo, tutoe miili ya marehemu wetu tayari kwa ajili ya kusalia. Wale ambao hawajapata udhu, insha Allah wanaweza kustanchi kushoto hapo ili tuwe sawasawa. Rambi na wasifu tulene kusha kumalizika. Sasa hivi miili ndio ina hatua nje na kuona panotama maandalizi ya kutoa miili. Nimewasikia mtoto wa baki mdogo pia amefariki Jumapili karibu muda ule ule kufariki kwa India, na sasa hivi ni maandalizi ya kutoa miili ya marehemu nje. Msiba mwili kwa mpigo, kwa kweli inasikitisha sana, na nyuso ziko hapa.
marehemu ambapo mwili wa marehemu kusaliwa. Upande huu mbele, turudi kushoto kidogo. Nasema kuweza turudi kushoto kidogo. Ambalo ni la marehemu stoka. Kama mnaona majeneza mawili, hili ni hapa kwenye marehemu. Jeneza lingine ni la binamu yake ambaye alifariki wakati huo mmoja. Majonzi makubwa hapa kama mnavyoona. Sasa tutasalia kwa pamoja. Mwana mzee mkuu mstaafu mzee Cleopa Msuya akiongea na Mheshimiwa Membe, waziri wa mambo ya nje na mshikilizi wa kimataifa. Vilevile tunaye kaka Omar Mjengwa, naye ni afisa Umoja wa Mataifa kule Sierra Leone, yuko nchini kwa ziara fupi na bahati amekutana na kadhia hii. Baada ya kusuliwa kama ilivyo katika ratiba, ratiba inakwenda vizuri kwamba marehemu wote wawili wataanza safari ya kwenda Usangi kwa mazishi yatakayofanyika kesho. Allahu Akbar.